Taifa la Kenya halitaki watu wakubwa, nataka watumishi jameni. Nataka watumishi. Watu wa kufanyia wananchi kazi. Na hata ukinitukana, hiyo ni sawa tu, ni haki yako. Mimi sitakosa usingizi, lakini matusi hiyo yako itabadilisha maisha ya mtu ya Mombasa? Ala. Haiwezi. Maringo haijengi taifa. Kazi ndiyo yabadilisha taifa. Kazi ndiyo yabadilisha maisha. Au namna gani wenzangu? Tuheshimiane. Mimi naambia mzee ambaye namheshimu, tunashindana naye. Mimi namwambia jameni, baba, wewe umepata nafasi. Tuashukuru yale ambayo ulitenda wakati yako, lakini sasa ni wakati ya kupumzika. Upatie vijana nafasi, wasongeshe taifa mbele. Na sisi tutakuheshimu. Sisi tutakuchunga, kwa sababu wewe ni mzee wa taifa, lakini hatutaki mambo mingi. Hatutaki siasa ya tupigana. Uchaguzi umebaki siku chache. Mimi naambia Wakenya pahali popote naenda, ya kwamba baada ya tarehe 8 bado kutakuwa Kenya. Tunaelewana? Wenzetu, nendeni mpige kura.